Assalamu alaikum, habari. Karibu katika channel yako pendwa uipendayo ya Hope In. Usisahau kusubscribe channel yetu leo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata update za masomo yetu tofauti tofauti ambayo tunatoa mara kwa mara. Tukiendelea na masomo yetu ama lesani yetu ya tulikuwa tunazungumzia zile tabs ambazo zinapatikana katika ribbons. Kwa maana hiyo leo tutaenda kuangalia katika tabs ambayo inaitwa designing tab. Kama tunavyofahamu katika kila tabs kuna group zake. Kwa upande wa design hapa tunaona kuna group ya document formatting na page background. Kwa maana tutaangalia group moja moja na vipengele vyake ambavyo vinapatikana na jinsi gani inavyofanya kazi. Tayari hapo tuwe pamoja ili kuweza kuona hivyo vitu. Tuendelea na lesson yetu hapo tukiwa katika tab ya design. Nitatia hapa maneno mawili matatu ili tuweze kuona call sign rand effect jinsi zinavyofanya kazi. Tayari hapo namna kama hii kuna maneno yetu tayari. Kwa maana tukiangalia kwa haraka haraka katika grupu yetu ya document formatting tunaona hapa kuna maneno hapa titles zimeandikwa titles tofauti. Hizi tunaziita zile formatting tofauti tofauti ambazo unaweza kuformat document yako. Tukiangalia mwanzo hapa kuna kitu kinaitwa theme. Themes hizi tunafahamu neno hili tunakuwa kama mtumizi wa smartphone ama mtumizi wa kompyuta unakutana nayo neno theme. Ndazi kama tunaweza kusema kama ni mandhari ama muonekano wa ile dokumenti yako vipi ionekane. Katika office kuna theme tofauti tofauti ambazo una uwezo wa kuifanya dokumenti yako ionekane. Kwa mfano kama mimi hapa nikichagua hapa theme moja moja, ukiangalia kwa pembeni huku unaona inavyo change. Kwa maana hii theme inakuonyesha ni muonekano wa dokumenti yako unataka iweje, yani aina za hati ama mvuto wake. Kwa maana unaweza kuchagua theme ambayo wewe unayohitaji, then ukiselect inakuwa tayari umeshaichagua. Ama unaweza ukaenda kureset theme from template. Kwa mfano kama kuna template online unaweza ukaklik ikakupeleka direct online ukaichagua ama uka browse for themes online pia, then unaweza ukaisave theme yako kama current theme ukachagua mwenyewe unayoitaka. Zipo tofauti tofauti na hii office ambayo ni default. Kuna face unaweza ukachagua wewe ni jinsi gani ambayo kutokana na matakwa ya dokumenti yako utachagua wewe ambayo unayohitaji. Vile vile tukija hapa katika document formatting tunaona kuna mlolongo hapa mrefu, tunaweza kusema zinafanana na zile tu theme. Kwa maana ukichagua hapa pia unaweza ukachagua ambayo wewe unayohitaji vipi itokee katika dokumenti yako. Kwa mfano nikiwa na select hapa mimi naona pia ina change. Kama unachagua mwenyewe ni jinsi gani ya hati ambazo unataka ama muonekano wako na unataka. Kama umesave ama umechagua unataka kurudisha ile ya zamani, unaweza ukasema reset the default style set, karudia ile design ambayo ilikuwa mwanzo. Ama unaweza ukaisave as new style. Kwa mfano umetengeneza wewe mwenyewe settings zako, umedit edit, unaweza ukaiset ikawa ni kama miongoni mwa hizi ikawepo hapo tayari hapo ambayo umeitengeneza wewe. Kwa maana hiyo ni katika kipengele cha ama grupu ya document formatting tumeona jinsi gani zile zinavyo. Pia kuna colors, unaweza ukachagua colors tofauti tofauti katika hiyo labda katika formatting yako ama demonstration yako modifying yako, unaweza ukaset colors zako ambazo unataka kuzitumia ni katika ile muonekano wa document yako, ukaselect color gani unazitaka. Hapa kuna Office 2017 Blue Warm, ukachagua wewe unayohitaji. Kadhalika kuna fonti tofauti tofauti hapa, unaweza ukachagua mwenyewe ipi unaitaka Calibri ama ukachagua mwenyewe na dokumenti yako, yani whole dokumenti
ikabadilika, tofauti tukiwa katika home kule, lazima uselekti kitu ambacho unataka kukibadilisha aina za hati, tumeona kule ukachagua unazo, lakini hapa katika designing inakuwa ina set whole document, yani hati zote katika document yako huwa zina change tayari hapo. Pia inapatikana paragraph spacing, kwa mfano unataka kuacha space katika paragraph yako, unaweza ukachagua hapa katika document formatting group ni mtindo gani wa space unaohitaji, no spacing ama compact, tight, open, inategemeana na wewe mwenyewe document yako unataka ipambike vipi ama iweje. Tayari hapo unaweza ukaenda custom paragraph spacing ukaset the way unavyotaka wewe, inchi ngapi achane ama sentimita ngapi na vitu kama hivyo. Kadhalika unaweza kuna kitu kinaitwa effect. Kwa mfano unaweza kuwa tumeset, kwa mfano tuset to insert shape katika hii document yetu, tayari hapo, ili tuweze kuona uhalisia inakuwaje. Nichore mimi hii hapa tayari, then niende kwenye designing, nije kwenye effect yangu, nikiwa na change hapa, tunaona na katika hii nini yetu ina change. Kwa maana hiyo hii inakuwa ni kama effect ya zile object zako unazozi create, inawezekana picture, inawezekana hii shape. Tayari hapo kadhalika unaweza ukaset as default zile settings zako ulizozi create, unaweza ukaset as default. Kwa mfano umecreate new document nyingine ukazitumia tena zile. Na hizi katika upande wa document formatting, hiyo ndizo zilizokuwa zinapatikana katika hiyo group. Kadhalika tukienda kwenye group ya page background, tunaona hapa kuna kitu kinaitwa watermark, kuna page color na page border. Tukianza na page hii watermark, na click hapa watermark. Watermark ni kama tuseme kama ni kama ama utambulisho. Tayari hapo katika ile dokumenti yako ngine unataka kutia jina la taasisi yako, iwe ni kama official, mtu asiweze kuhushi, iwe ni kama original copy vile. Tayari hapo unaweza uka click hapa, zipo sample tofauti namna kama hiyo, uka click ikajitokeza, ambao ukiprint inakuwa inajitokeza kama kivuli kwa mbali. Tayari hapo tayari zipo template tofauti, unaweza ukachagua wewe do not copy, ikajitokeza namna kama hiyo. Tayari hapo kachagua mfumo wa kulala ama wa kusimama, tayari hapo. Kadhalika pia unaweza watermark, kwa mfano online ukachagua watermark nyingine unazozihitaji zije, ama unaweza uka remove watermark. Tayari hapo watermark yako ikaondoka. Kadhalika unaweza uka create watermark ambayo wewe mwenyewe unayohitaji. Tayari hapo unaweza ukaenda watermark, custom watermark. Tayari hapo ukaja text, ukachagua wewe mwenyewe, ukatia text yako, ukaandika unavyotaka wewe, jina la taasisi yako ama jina la organization yako ukaandika hapa, then ukiapply. Tayari hapo mfano mimi nikiandika Hope Innovation, nikiapply itatokea tayari hapo, kama tunavyoona namna kama hiyo. Tayari hapo naweza nika remove ama nikaje custom watermark, nikachagua watermark, aidha nataka niweke picture watermark, nikaje picture watermark, nika set vitu kama hivyo, ama nikamwambia no watermark, nikiapply watermark itakuwa haipo. Tayari hapo, hivyo ndio jinsi ya kuweka watermark. Pia kuna page color. Page color, ukitaka kutia color katika ile document yako, labda unaweza ukachagua rangi gani unayotaka ijitokeze katika document yako, ama no color, ukachagua white ama yoyote ambayo unaitaka wewe, ama ukafill effect, ukachagua kutokana na matakwa yako na mahitaji ya document yako unataka iweje. Pia kuna page border. Page border unaweza ukaongeza border ama ukatia boda katika document yako nzima ama katika paragraph. Tayari hapo
unaweza ukachagua hapa boda ama page border for whole document, uka okay. Tayari hapo ukachagua aina gani ya boda unaitaka. Tayari hapo ukaweka box okay, boda inakuwa tayari imeshaingia. Natumai umefaidika vya kutosha na somo letu hili la leo. Tunachokuomba usiache kulike, share na kucomment ili tuweze kupata maoni yako ya nini tuongeze, nini tupunguze. Pia usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kuweza kupata update zetu tofauti tofauti. Asante kwa kutusikiliza na karibu sana.